Tunalitukuza jina lako Bwana. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Uwepo wako mahali hapa Bwana. Jambo lingine limesalia. Navuzimi vitu kwa mimi bichane. Kuna mambo mawili ambayo nasema. Natinze kuburere. Nimesimama hapo kwa malezi. Hanyuma nzano kumurimo dukora. Nikakuja kwa kazi ambayo tunafanya. Nikafundikire kuburere jambo limwe. Wacha nimalizie katika malezi. Hari kibazo gikomeye. Kuna shida kabisa. Cy'abantu baba mu nzu y'ima. Watu ambao wanakaa katika nyumba. Batagira n'uburere. Ambao hawana malezi. Ziriya nagiye mbabwira bikorwa bitari byo mu rusengero. Yale nimewaambia ambao yanafanyika si ya halali kanisani. Ni kimenyezo cy'uko abantu batarezwe. Ni ishara ya kutokulelewa. Ariko nababivuga. Lakini wale ambao wanasema hivyo. Ni kimenyezo cy'uko nabo ari batoya mu gakiza. Ni ishara ya kuonyesha ni watoto katika malezi. Ubundi buri rugo katika nyumba. Rubamo ndibanga. Kuna siri. Uzatinya ubwo rutaba mibanga. Uogope nyumba ambayo haina siri. Kambabazi kikini. Wacha ni ulize neno hili. Mwarimu mwabo n'umwana wuzuye. Mliwaeza kuona mtoto timamu. Usoka hanza kavuga ngo papa na mama barwanya. Ambaye ametoka nje na kusema baba na mama wamegombana nyumbani. Kandi abagabo benshi. Na wazee wengi. Baracha kuchura abagore. Wale ambao wanagusa wa mama wakiwapiga. Siko bimeze. Si ni hivyo? Baracha abahinkonje. Na wale wanawapiga konzi. Ariko nta mwanuzi ubona mu rugo lakini hakuna mtoto anakiona hivyo nyumbani waje kubona bandi bana bakina akifika kwa watoto ambao wanacheza naye waitavuka ngwaramu kochoi aambie sasa baba amemfanya hivi mama ifite mushiki wao ukiwa na dada yako uitwara nabi ambaye hajajichukulia vizuri ugera hanze hawezi kufika nje uvuge ngo ayafatanye n'umunyake uanze kusema amechukuliwa na mtu fulani pi hapana uzubuzumvira hanze unayasikia huko ukababara na unahuzunika ukamudefanda na unaanza kumtetea ukaburana na unaanza kumtetea vizuri ukavuga kubeshera eti wanamudanganya zaba zamenyekanye cyane ikijulikana sana ukavuga ko ari biheko ya rezi umesema unasema kuna irivi ambayo kuna irivi ambayo imeingia kwake so niko bimeze ni hivyo mu muryango katika familia none mbawaze niwaulize ko mu miryango yanyu mwagirira ibanga bona kwa familia zenu kuna siri mnaweka ni gutu mundatesha guzwa kugatuti niache mtu anakuja kuongea matope hapa akavuga jambo lifuye anaongea maneno ya matope changa kerekani shitario anaonesha sura mbaya changa gahenanguka hano bidya tuta maeneka na anaanza kuviringita hapa wewe akabari byufa na wewe ndiye unachukua ukabishira muri video yako unaiweka kwa video yako ukabihererekanya na unaipeleka kwa watu wengine kumeriki kwa nini hizo muzu imana bitageze neza kwa mambo ya nyumba ya Mungu ambayo imeenda mramo hizo kutanga hanzi hiyo ndiyo mnapeleka nje urumba twarakuze
watu wa uria umuntu wakuze mutu ambaye amekoma ikibabaza imana kiramubabaza yale ambaye anahuzunisha mungu ikibabaza itorero kiramubabaza yanahuzunisha kanisa yanahuzunisha amakuru mabi yitorero ndayavuga maneno mabaya kanisa hawezi kuyatoa inje izabonye bitameze neza yale ambayo si masuri yashowe yarasisi bibanya akiweza na yafuta ari uko abantu batarakura mu mwuka kwa sababu watu ambao hawajakuwa kiroho akanwa karafunguye kinywa imefunguka unavuga inkuru mbio mwitorero unaongea habari mbaya za kanisa abantu kuza muzu y'imana ambaye zinazuia watu kuja kanisani. Nimevuka barozi bajemo. Ndio mnaanza kuongea mama. Nimevuka basambanyi babamo. Wazinzi. Nimevuka bajura babamo. Ninyi mnaongea wale ambao. Nyamara tumenye kwari mu rugo rwacu. Hau tukijua ni nyumbani kwetu. Kwa kuongea kuruta hasi. Hatuwezi kuyaongea hayo. Wajumenya hayo makuru. Ukijua habari hizo. Ukafukama. Tunapiga magoti. Ukavuga ngoma. Tunasema e Mungu. Utufasi ndibiso. Utusaidie yasitoke nje. Urugo rurangwa dibanga. Nyumba ni siri. Hallelujah. Ngira abantu bacuruza YouTube. Niwaambie watu ambao mnafanya biashara ya YouTube. Mwitonde. Angalisho. Mutazarye bitaribwa. Usikule yale ambayo hayatahiri. Niumve inkuru y'impuha. Ukisikia habari ya funu. Tuza ya mamasi. Usiiweke hazara. Niumve inkuru mbitarizi. Ukisikia habari mbaya. Tuza umutanga makuru. Siwe ni wewe wa kupeana habari. Muzu imana. Katika nyumba ya Bwana. Na ukufatirwa ibanga. Ni mahali pasiri. Ikibi kirimo. Jambo baya. Ni kituliza. Ni yale anatulilisha. Ni kutusengera. Ni yale tunalilia. Hamagara bingizi. Tukiomba. Wabwire ngo mwene data. Waombeze muombe. Yagize ndege nke. Wabwire ndugu nimekuwa mzaifu. Reka tumwitwarire. Twende tukimuombea. Ariko ndituba impamvu. Tusiwe sababu. Yo gusohora abantu mu ruhongore. Yo gutoa kati watu katika nyumba. Yo gukura intama mu ruhongore. Yo gutoa kondoo katika zizi. Yo gukura abantu mu nzu y'Imana. Yo gutoa watu katika nyumba ya Bwana. Iba siri. Chakabiri. Jambo la pili. Na hantu murimo ni mahali pa kazi kani nta muntu dashoboye gukora na hakuna mtu hawezi fanya kazi umugani w'italanto mtari ya taranto ikintu nkundiramo ni kingi kile ninapenda ni hiki nta muntu numwe utarushoboye gukora hakuna mtu yeyote ambaye hangeweza kufanya nta utarahawe impano na hakuna yule hajapewa kipawa haruwahawe eshanu kuna yule amepewa tano haruwahawe byiri wengine mbili haruwahawe imwe wengine mmoja iyo twabaye abanyembuwe tukiwa watu wa huruma tujya tubanda uyu muntu w'imwe yararenganye tunasema huyu mtu wa mmoja amedhurumiwa Niyo mpamvu ndio sababu imano zacu tuzigaya karama zetu tunazigaye tukifuziza abantu tunatamani za wenyewe Niyo mpamvu tudakora ibyo dushoboye ndio sababu hatufanye kile tunaweza tunashaka gukora ibyo abandi bakora tunafanya yale wengine wanafanya buri yuri ya muntu wawe talenti yule ambaye amepewa talanto moja mu makuru nyayo katika habari yenyewe talanti mwe talanto moja yanganaga ni kama na madenari 2500 na denario 6000 kandi tena idenario rimwe denario moja wari umushahara w'umuntu ilikuwa mushahara wa mtu muribuka abantu umuntu yashize mu murima nakumbuka wale watu walikuwa wakienda shambani ngorere wamufanyie kazi bamwe batangira mu gitondo wengine bakaanza asubuhi abandi saa 3 wengine saa 3 abandi saa 5 wengine saa 5 abandi saa 7 wengine saa 7 abandi saa 9 wengine saa 9 abandi saa 11 wengine saa 11 agiye kubahemba alipo walipa buri munda mwezi denario rimwe kila mtu ni denario moja bivuga ngo inamaanisha wawe taranti yule amepewa taranto moja yao madenario amepewa denario 2500 amadenario 2500 denario 6000 ni mshahara ni mshahara w'imyaka irenga 20 ya miaka karibu 20. So umundaguwaye umushahara w'imyaka 20. Mtu akikupea mshahara wa miaka 20, uvuga ngo wararenganye. Umesema wewe umedhurumiwa. Ariko alicho namenye. Lakini nimejua hiki. Imana ndizinganya abantu. Mungu hawezi kugairi watu. Hallelujah. God is not fair. Mungu hawezi kugairi. Fairness kushindwa ni kuweza abantu ibingana. Ni kupea watu. But God is just. Mungu ni mwaminifu. Chomuchumvi. Sikizeni. Ntabwo aduhi bingana. Mungu hatupatie ambaye yana Ariko aduha twese sidukwirie. Lakini anapea kila mtu yanayomstahili. Imano yaguhaye nizo zigukwirie. Karama ambayo kupa hiyo ndio inakustahili. Ndishobora kuguha imbano irenze ubushobozi bwawe. Hawezi kukupatia karama zaidi ya uwezo wako. Uno munsi mfite umwana w'imyaka 19. Nikiwa nina mtoto wa miaka 19. Nina umwana w'imyaka 5. Nina mtoto wa miaka 5. Ngiye kubanganya. Ninapowalinganisha. Uwe 19 agira imodoka. 19 ana gari. Nuwitano na muhimodoka. Na ule wa miaka 5 ni lazima nimpe gari. Bivuziki. Inasema nini? Bila
yavuze ngo inasema hivi iliya motoka mayi mwana w'imyaka 5 gari hiyo ya mtoto wa miaka 5 bamuha isanduku lizamwe ninampatia sanduku la kumuua so arimana imana itaguha kuna karama Mungu hajakupa kubera yuko dashowe kwa sababu haiwezi kumenta nyurwa nicho yaguhaye uko chukua kile amekupatia ufurahia katika baba ya kuba amepatia wamoja kwa kuba na wengine kuba usifuze kumerangawe usitafute kuwa kama fulani uzimbamba meze ngawe utowe amekuwa na mnaji utamera ngawe usipokuwa kama yeye daundu za meranga hakuna mwingine atakuwa kama wewe utaba wewe usipokuwa wewe daundu wa uzabaho hakuna mwingine wewe utakuwa yanganuwe wewe wewe kuwa wewe kugirwa mukore ngawe ili ufanye kama wewe isima na yabo nyusoro ndio Mungu amekuvika sosi abikushizemo ametupea kila kitu aliko ikija chichi bi lakini kile kinaharibu ni comparison niku ni kujilinganisha. Comparison always kills joy. Kulinganisha. Iyo bona rimeze nka runaka. Ingekuwa mimi ni kwe kama fulani. Niyo ngwara abantu beshi barwaye. Watu wengi wana ugonjwa hili. Uziko kera abantu bacuraguzi. Zamani watu walikuwa ni wamato wa mahiri. Baera ngukutabona inka zabo kwa nziza. Hawakuona ngombe zao ni nzuri. Bakaboniza abantu. Wanaona ngombe za wenyewe. Nutangira kuona ibyo abantu ari byo byiza. Ukianza kuona mambo ya mwingine ni mzuri. Uzamenye yuko watangiye gucishuburozi. Ujue kama wewe umeanza kuwa mchawi. Ngo ikagushimiki imana yaguha. Lazima ufurahie kila Mungu amekupa. Ikagushimiki imana yakugisa. Furahie kila Mungu amekupa. Isa kwa mumbano yao. Katika karama yako. Ni wewe wewe. Ni wewe wewe. Daundi wewe uzaba wewe. Hakuna mwingine wewe atakuwa wewe. Hija ya wendi haba wewe. Nyuma yako hakuna mwingine wewe. Hija ya wewe hababani. Hakuna wengine wewe. Aliku imani kuzi. Lakini Mungu ambaye ya kugize wewe. Amekufanya wewe. Izabu koresha ngawe. Atakufanya kama wewe. Uzakori bikomeye. Utafanya ya ajabu. Uzagera kure. Utafika mbali. Aliku nuba wewe. Kwa kuwa ni wewe. Iko mera masi kumera kuwe. Tupigie makofi kwa sababu ni wewe. Hallelujah. Mvuye kunyigisho. Nimetoka katika mafunzo ya mugitondo ya asubuhi eka mvuge kuburere bwo mu mwuka acha niseme katika malezi ya kiroho kugira umuvyeyi mu mwuka kuwa na mzazi kiroho niyo nyigisho navuze nza kuvugaho gatoya iyo mafundisho nimesema nitayaongea kidogo cyambere mwibuke ko navugaga yuko itorero ari nk'umuryango jambo la kwanza mukumbuke kwamba nimesema kanisa ni familia muri buri muryango katika familia yoyote haba bavyeyi kuna wazazi kiro yose nabanye na rushika wakati wote nimekaa na rushika yanyitaga pere alikuwa ananiita baba akonda bwongwa ida dioze habwo ngwa ida dioze umuntu atanyise pere na agirikiwa sina shida yoyote ya kusema mtu asinipoita baba nina shida ntangwa rada dioze tugira sina hiyo ugonjwa mwabyumvise mesikia kwa bavuga ngo atakwise daddy atakwise papa atakwise père ukumva ko yagusuzuguye ndi yagusuzuguye uri wewe ndi jewe mu mazina yanje ahisemo kunyita père nuko nyina arico yanumvisemo akiamua kuniita baba amejihisi kuniita baba harugeza mbwirarambira ngo bibira vuga ngo kuna yule ameniambia umuntu muzita data kuna yule aliniambia akasema biblia inasema yule mtamuita baba Dore kibazo tugira niki? Sikia shida tunayo ni hii. Biblia, Biblia abantu bajyafata umurongo baga conclude. Watu wanachukua mstari moja wanafanya conclusion. Ndio mambo abantu benshi bajya mu buyobe. Ndio sababu watu wengi wanapotoka. Ni gukura umurongo mu mirongo. Ni kuchukua mstari katika mistari. Ugakura umurongo mu gitabo. Unatukua mstari katika kitabu. Bavuga ngo kubera yuko bavugize inyigisho. Kwa sababu wanafundisha hivi. Ngo nizi gusanza avuga. Hizi tu nitafundisha. So ndiagirwa muzita data. Musiite mtu baba. Ariko Biblia. Lakini Biblia ikerekana. Inaonyesha kwamba Paulo yaandikia Timotheo. Paulo akiwaandikia Timotheo. Checha mbere umurongo wa mbere. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Timotheo. Kasema Timotheo. Mwana wanje bwite. Mwanangu binafsi. None se. Sasa. Niba Paulo ita Timotheo mwana we bwite. Kama Timotheo anaitwa na Paulo mtoto wake. Biologique. Kama si baba yake biologically. Timotheo amuitande. Timotheo anamuita nani? Inde mundu okuita mwana we. Nani anaweza kuita mtoto wake? Kana utari nyina. Na sena si mama yake. Utawaise. Kama si baba. Umuntu wese kuita mwana we nyabye. Kila anayekuita mwanae kidasa. Atabaye nyoko. Kama si mama yako ni baba yako so uburere bwo mumuka malezi katika kiroho bufite ingero zitabarika muri bibilia ina mifano nyingi katika bibilia ndabaheza ingero nkeya cyane nitawapatia mifano kidogo sana kuko ndahera mwisano rya kera anza katika agano la kale kumbuke undavuga ngo ibindi cenda
umubyeyi w'umwuka agomba gukorera umwana we kugira ngo akure agire ku rwego. Mambo tisa ambaye baba wa kiroho anastahili kumfanyia mtotoe ili akue. Iyo utabikorewe, usipofanyiwa hivyo, ukomeza kuba umwana, unaendelea kuwa mtoto. Kani Paulo yavuze ngo, na Paulo akasema hivi, kiri umwana, ningali mtoto, navugaga nk'umwana, niliongea kama mtoto, natekereza nk'umwana, nafikiri kama mtoto, kareba nk'umwana, naangalia kama mtoto, nakora nk'umwana, natenda kama mtoto. Mwariko maze gukura, nilipokuwa, unaretse by'abana, nimeacha ya utoto, yakujijwe niki, amekuwa kwa nini? N'umuzeyi, na mzazi. Biblia igaragaza abantu babaye ababyeyi baba. Inaonyesha wale walikuwa wazazi wa wengine. Urugero rwa mbere. Mfano wa kwanza. Mose, Musa na Yoshua. Na Yoshua. Mose yabaye umubyeyi wa Yoshua. Musa alikuwa mzazi wa Yoshua. Aramurera, akamlea, akorana nawe, akafanya na yeye, agakora ibintu byose. Alikuwa akifanya mambo yote. Yoshua reba. Yoshua kiangalia. Umusi siku Mose arangiza. Musa alipoondoka. Gahundi mana ya ikozi. Mungu akafanya ratiba hiyo. Biblia inaambia ngo. Biblia inaniambia hivi. Imani igeze mu Israeli. Mungu alipofika kwa Israeli. Sasa ni tangazo ryo kubika. Akaleta tangazo ya kifo. Ariko ngundi mana napenda Mungu izijyana umuntu ikazana kumubi anapeleka mtu ana mutangazia kifo iyo umuntu bamugize ikigirwa ma mtu akimfanya Mungu Imana igitanga itangazo ryo kumubi Mungu anatoa tangazo ya kifo Imana iravuga ngo Mungu akasema hivi umugaragu wanje Mose yarapfuye mtumishi wangu Musa alikufa iyo si tangazo ryo kubika hilo ni tangazo la kifo abantu batangira kulira watu wakaanza kulia bari bazi ngo ni kurya sanswa agenda gatira walikuwa wanajua ni vile nakawa kibari bazi yuko yagibuta zaga hawakujua anaenda bila kurudi arababwira ngo kuva none akawaambia kuanzia leo chambere mukomeze Muendelee. Ichakabiri. Jambo la pili. Yoshua mwene Nuni. Yoshua mwana wa Nuni. Biblia inavuga ngo. Biblia inasema hivi. Yoshua mwene Nuni. Yoshua mwana wa Nuni. Boyari yuzi umuka ubwe. Alikuwa na roho ya hekima. Mokubera yuko. Kwa sababu. Mose amurambuye iki. Musa alimnyoshea mkono. Wabanyisraeli baramwubaha. Waisraeli wakamtii. Bakora ibyo yababwiye. Akatenda yale aliwaambia. Kubera iki? Kwa sababu gani? Kubera kiganza cha. Kwa sababu ya mkono wa Musa. Mose. Musa. Yatoje Yoshua alimfunza Yoshua Mose gikora alifanya kazi na waruzi Yoshua hakuwa mtu alikuwa na Yoshua yabaki nyuma alikuwa nyuma huko niyo mpamvu ndio sababu umunsi Imana itanga itangazo rya Mose siku Mungu alitoa tangazo la kifo ya Musa Yoshua yagizubwo Yoshua alikuwa na hofu yarazi Mose alikuwa anamjua Musa niba hari kitu chari kigoye kama kuna kitu la kilikuwa la hajabu ugusimbura Mose ni kumrithi Musa yagiraga ibintu bitatu abandi bose batagira alikuwa na mambo matatu ya ajabu icambere jambo la kwanza Mose Musa niwe waruzi Imana yeye ndiye alikuwa anajua Mungu niwe wavuganaga nayo yeye ndiye alikuwa anaongea na Mungu yavayo akitoka akaza kabaitanga anawaletea ujumbe Yoshua yabonaga Mose agiye gura ni Imana akiona Musa kukutana na Mungu akamwexcotingavuyeyo alikuwa akimwexcoti akitoka huko kavuga ni avuyeyo ndamubonye akasema natoka huko na muona uyaraje ni mumwitege ndio huyu mkaribie nicho yakoraga gusa hiyo ndiyo ilikuwa kazi yake ichakabiri kiranga Mose la pili ilikuwa inaonekana Musa niwe wagaburira gabanya Israeli yeye ndiye alikuwa anapea waIsraeli chakula amakuru ya manu habari ya manu taundi mana igezi yabwiye hakuna mtu mwingine alijua habari hiyo Mose batakiri imana siku walipomlilia Mungu baravuga ngo twibutse ibiryo byo mugitu akasema tumekumbuka chakula ya Misri twibutse ukundu twari tubaye tunakumbuka vile tulikuwa tunaishi tukirya inyama tukikula nyama tukirya bitunguru tukikula vitunguu waliko none lakini sasa takindu tubona kuna kitu tunaona imani manura mana Mungu akaleta mana so Mose Musa ni waruza makuru ya mana yeye alikuwa anajua habari ya mana kibali bazi stoke ya yahiba hawakuwa anajua stoke kwa wapi changa tatu jambo la tatu bamaze kuambuka nyanji tukura walipo fuka bari ya shamba bageze kumazi walipofika kwa maji banyotewe walikuwa na kiu bari mu butayi wakiwa katika jangwani bazingo baranywa wakakunywa basomye basanga rashari walipokunywa maji wakakunywa Imani bila Mose ngo Mungu akamwambia Musa ururi ari ya mazi uyakure kumure wende uweze kutengeneza imaji isikwe tu Yoshua ndiye aliyerakoze ibyo bi Yoshua hakujafanya hali chakane jambo la ine Mose ni waruzaho abana bisere bagomba kujya Musa alikuwa anajua mahali wanaenda niwe Imani yari yarabwiye igihugu cy'isezerano yeye alikuwa ameambiwa nchi ya ahadi aliko Imani iramubwira ngo akamwambia hivi ngwino kuja hanyimbwira Yoshua ngo akamwambia Yoshua komerushikame
Imarika. Ni wewe uzatuma. Wewe ndiye utafanya. Ubwoko bwanje bwinjira mu gihugu. Taifa langu kuingia katika urezi. Icyatumye Yoshua bishobora. Kilicho sababisha Joshua wewe. Na gari imbaraga zari zimuriho. Si nguvu ambaye kwa nazo. Ile yatuge ngo ni kiganza Mose ya Mungu. Imetuambia ni mkono wa Musa aliyemkonyesha. Iyo tutoza abantu. Kiwafunza watu. Tubarambura ibiganza. Tunawanyoshea mikono. Iyo tubimitse na mafuta. Tuwapea mafuta. Tuwaweka mafuta. Tuwapie kukori vyo tutakora. Wanaweza kufanya kazi ya zaidi yetu. Izo Yoshua ya Yale Yoshua alifanya. Mose ndiye ashoraga kubikora. Musa hageweza kufanya. Uko niigeze yambutse ubwoko. Hakufukisha taifa. Yamaze hafi imyaka 40 mu butaka. Amemaliza miaka karibu 40. Ariko Yoshua watojwe. Lakini Yoshua ambaye amefunzwa. Kumbe yukoelezwe na Mose. Kwa sababu amelelewa na Musa. Akirumuka wa Mose. Akawa na roho ya Musa. Agira numuka wima. Na roho ya Mungu juu yake. Agira nubwenge bwa Mose. Akawa na hekima ya Musa. Agira nubwenge bwima. Na hekima ya Mungu pia. Yakoze ibyo Mose atashoraga gukora. Alifanya zaidi ya Musa. Iyo twarezwe. Napolelewa dukora ibirenzi by'abaturezi tunafanya zaidi ya wale ambao watu reka dukomere imana yacu ye bwana Yesu makofi mazuri iyo twarezwe tunapolelewa bisobanure ye papa ya murezi papa yangu alikuwa mlezi yari umwarimu primaire directeur wa primaire niyo niveau yiwe alikuwa mwalimu wa primary school na director mu bantu bakeye bakoze gardienne ndi watu wachache walifanya shule ya chekechea mimi niko ndani aho twabaga mucara mahali tulikuwa huko ushago ariko gardienne nakoze lakini hiyo chekechea nimefanya nta wayikoraga hakuna mwenye alikuwa na unaikoreraga mu rugo mimi nilikuwa nikifanya nyumbani kwetu kiti miaka 4 nilikuwa na miaka 4 nilikuwa natangiye kuandika nilianza kuandika amakara yose kaandika makani kaandikisha makara sivyo Sinevo imbao tukazandikao na makara kwa tukiandika kwa mbao na makara kaja kuandika munzira haria andika katika njia baka kugira kuandika unakuambia kuandika kubera yuko papa yarantozaga baba alikuwa anakinifundisha kani nzozi yagiraga na alikuwa na maono warukira ngoziga mashura tisa ilikuwa ni msome masomo ile data yagiye kuiga kuze cyane baba alisoma kiwa mkubwa afite imyaka irenga 20 nibwo yagiye muri primaire miaka zaidi ya 20 ndiye ameanza primaire ariko njewe natangiye mfite imyaka 20 kine mimi nilianza na miaka 4 no arantoza akanifunza kubera yuko yantoje Bila amenifunza. Niza mashura tizi. Mimi nimesoma masomo yagiye naratangiye doktora. Ya yarangije urugendo rwe naratangiye doktora. Yeye amemaliza safari yake mimi nikisoma daktari. Inzozi yagiraga zo kwiga. Ile maona alikuwa nayo ya kusoma. Yarazifashe zose azishiramo. Alichukua kaniweka mimi. Iyo twatoje abana mu mwuka. Tunapofundisha watoto kwa. Inzozi zacu zose. Maono yetu yote. Nizo bareberaho. Iyo ndio wanaangalia. Bahera ku inzozi zacu. Wakiangalia maono yetu. Sija twarosigiye kirekire. Yale ambayo tumefanya maono ya. Bagakomereza iza. Na wanaendelea na yao. Ngoma bakora imirimirenzi yote kwebwe twakora. Wamefanya kazi zaidi yetu. Nicho chatumye Joshua. Hiyo ndio sababu Joshua. Akora kuri. Alifanya hivyo. Elisa na Elia. Elisa na Elia. Elisa. Yari umwana wa Elia. Alikuwa mtoto wa Elia. Umusa hura na Elia. Wakati wamekutana na Elia. Ariko ngundu muhuro wabo wambe. Mimi ninapenda vile wamekutana mara ya kwanza. Yakuyemo umwitero Elia. Alitoa vazi lake. Warawufatara umunagi. Akamtupia. Tiagirisha mubwi. Hakuongea neno. Umunyambwenge witwa Elisa. Mwenye hekima anaitwa Elisa. Ameye yuko yumunda gutere yumwitere. Akajua ya kwamba mtu akupatia vazi lake. Abakubwiye ngukurikire. Anamwambia nifuate. Dori kintu yamubwiye. Amemwambia hivi. Aramubwira ngo mfasha. Akamwambia saidia. Nje gusezera data. Niende nimuage baba. Nje guhobera mama. Na kusalimia mama. Mbone kugukurikira. Ili nikufuate. Elia aramubwira ngo. Elia akamwambia. Haricho ngutwaye. Kuna shida. Aitasubirayo. Akarudi. Icho yakoze. Kile amefanya. Yagiraga inkazi wao. Alikuwa na ngombe zao. Yari umworozi. Alikuwa mfugaji. Aborozi. Zibazawa wa shumba bezi. Wafugaji wanakuwa watu wazuri. Ngwafata zanga. Akachukua ngombe hizo. Arazibaga. Akachinja. Nukufuga ngo waru mugawanewe. Ilikuwa ni sehemu yake. Atumira wajama. Akaita wenzake. Akora nyama choma. Akachoma nyama. Ayayayayayayayaya. Akora nyama choma. Akachoma nyama. Ngwafati vikingi zo. Changi miembezo. Akachukua vikingi. Abariza giringwi. Hizo nizo mezumekua kuni. Anyuma amagaravano. Akaita watu. Arao grango ni muze muji. Akawambia mkuche mkule. Bibili iramu girango. Bibili na niambia hivi. Kufuo muzi. Tangu siku hiyo. Wakulikira Elia. Akamfuata Elia. Akajamu korera. Akaanza kumutumikia. Ichari kumusubizayo. Kile kinyamurudisha. Yaramaze kugikurayo. Alikuwa ameondoa. Imbamba abantu benshi batakome. Sababu watu wengi hawakufuata. Nuko alivyo batabaza. Kuna yale wameacha. Ibyo tabaza. Yale hawachachinja. Nibyo biza bigusubizaho wavu. Hayo inarudishi na kurudisha. Abantu baravuga ngo barakijijwe. Basema ume
okoka ariko bafite ibyo batabaza lakini hawajachinja zabindu tabaza yale ambao hawajachinja baba jamutaseze wale wa jamaa hawajaga wa jamutaseze ile familia hawajaga niwe watumusubirayo wale kufanya urudi Yesu aravuga ngo Yesu akasema ta mundu wose ufite isuka hakuna mtu ambaye anajembe usubiri nyuma ambaye anarudi nyuma kwili ubwami bwima ambaye anafaa ufalme wa Mungu ngo kwili ubwami bwima ambaye anafaa ufalme wa Mungu agomba kumara mazi lazima awe tasiri Elisa maze gukurikira Elia Elisa alipomfuata Elia yahuye nibigeragezo bitandukanye amekumbana na shida tofauti yanahuye nurushantege alikumbana na wale ambao bakavuga ibintu nka bitatu yahuye nabyo mambo matatu ambayo amekumbana nayo cyambere jambo la kwanza yasanze Elia agira umuco wo gutabakoze amekuwa pata Elia akiwa na hiyo desturi ya kuacha wafanya kazi akaza kuishagenda yagiraga umuco yagiraga ingeso alikuwa na tabia yo gutabakoze ya kuacha wafanya kazi akamubwira ngo sigara handagi anamwambia paki hapa ninaenda aha yamukwepa anamukwepa kigeragezo cha kabiri jambo la pili ahura na bana bahanuzi alipata wana wa manabii abana bahanuzi wana wa manabii niwe buzuye hanza hanga ndio wako hapa nje wengi yara bahanuzi wakomeye kuna hakuna manabii wana bana bahanuzi kuna watoto wa manabii bavuga vuga ambao wanaongea sana harivyo bareba kuna yale wanaangalia ariko harivyo batareba ndio kuna yale hawaona wazamenya kwa Elia giye kugenda wamejua kama Elia anaenda ariko ndibazamenya kwa Elisa giye kugaba lakini hawajua kama Elisa anaenda bazamenya yuko alicho takaje wana bajamenya kwa alicho takaje wanajua kama kuna kile umepoteza ariko ni wajami nichugie kuwa lakini hawajui kile utapokea baramubwira ngo akamwambia hivi shomu jagiye kugukurwa bwana wako ana atatoweka igitangaje la ajabu abana bahanuzi watoto wa manabii anose yanyuraga barahabaga mahali walipita babaga igirugari walikuwa girugari babagi beteri walikuwa beteri babagi yeriko walikuwa yeriko babagano kuri yorodani hata yorodani walikuwa ubuzima bwacu bwa gikristo maisha yetu ya kikristo tujadura na abana bahanuzi tunakutana na watoto wa manabii urucandege ni kuturudisha nyuma niwa kubwira ngo wakikwambia uwa wakurikiye uyu umepfuata dawaza kugeza hata kufikisha mahali abantu benshi bari kuva mu mihamagaro watu wengi kutoka katika mito barimo baricwa n'abana bahanuzi wanauliwa na watoto wa manabii bakamubwira ngo ntacyaza kumara anakuambia hata kusaidia ariko imana yabahuje Mungu ambaye amewakoneka irakomeye kuruta amagambo bavuze kuliko yale maneno iyo ujya gukomezanya n'umuntu unapoendelea na mtu wirengagiza amajwi unaacha maneno urugamba rwa gatatu yarwaye narwo Vita ya tatu alipigana. Yirenga gijamajwi. Alipuuzia maneno. Bakamubwira ngo shobujagiye kugukunga. Wanamwambia bwana wako atatoweka. Bakamubwira ngo ndabizi. Anawaambia ninajua. Ako mucheceke. Munyamaze. Shobujagiye kugukurwaho. Anatoka anatoweka. Ako ndabizi. Najua. Ariko mucheceke. Nyamazeni. Nimeamua. Namaze kumaramaza. Fata Yesu. Namaze kumaramaza. Sitarudi hata kamwe. Sitarudi nyuma. Baba na mama wakiniache. Baba na mama ulikuwa baadaye. Mimi sirudi nyuma. Wewe sitasubiri nyuma. Nasonga mbele. Komesi mbele. Naona msalaba. Msalaba mbele. Mbele. Dunia nyuma. Atasubiri nyuma. Atangira kuririmba imbioni makao yake. Akaanza kuimba nyimbo hiyo. Ucheceke. Akisema nyamazeni. Ni wiki. Nini? Wana niwe kuchechekesha. Ambayo umenyamazisha. Na yahe majwi. Masauti gani? Akubuza kuryama. Imekufanya usilale. Uri mu rugendo watangiye. Uko katika safari. Harahugeze. Kuna mahali umefika. Harutao wavuye. Kuna mahali unatoka. Ariko aramajwa kukubwira ngo. Kuna wale wanakuambia. Na uzagera. Na utafika mahali. Tagi uguzajamo. Na utafika katika hichi. Tajurugiyemo. Hautaenda mbele. Na rushakuzabona. Hautaona Bwana. Nagira ngo nkubwire ngo. Acha nikuambie. Wige kuchechekesha majwi. Utifunze kunyamazisha masauti. Toza bumuka ukiwa na mwalimu katika kiroho kuchechekesha majwi anakuambia kunyamazisha maneno Elia Elia ntigeza muherije usomo Elia haja geuza ariko yabonye uburyo Elia yachechekeshaga majwi aliona vile Elia alikuwa na yabaye Yezebeli na bandi na bandi Yezebeli na wengine kindi kintu yarwanye nacho kitu kingine amepigana naye ageze kunyanja alipofika katika bahari Elia aramubwira ngo kugira ngo ugabane. Elia akamwambia ili uweze kupokea. Sisi bintu zose akamukurikira. Umeacha yote umenifuata. Akaja mukorera. Amufanyia kazi. Avuga ngo kugira ngo ugabane. Ili uweze kupata ugomba gukanura mu muyaka. Simu yako ni lazima ukaze macho. Kwiga kujifunza ni gukanura mu muyaka. Ni kuangalia ukaza macho. Kera twebwe tuciga tuliposoma sisi. Wafataga maguru yacu. Ulikuwa unachukua maguru. Ukayarambuka mu ndo birima amazi. Unaweka katika ndo ya maji. Abandi baheba bagona. Wengine wakisinzia. Umuntu taremeye gukora ibyo ngibyo. Wowe ile abaye hafanye hivyo. Na diploma gira. Hajapata diploma. Na titra gira. Hajapata title. Abandi yo kuigisha. Hawezi kufundisha. Uko ndacho yize. Kwa sababu hakusoma. Abandi benshi rero. Watu wengi sasa. Ubuzima nibwo babayemo. Wako katika maisha yao. Ariko abiga. Wale wanaweza kusoma.
guhangana n'umuyaga wanapigana na urucyandege wala babo murubisha nyuma ibitero za satani mambo ya shetani ariko ari imbaraga hejuru imbaraga nguvu zo ya nguvu imbaraga zimirizi hejuru imbaraga zose ya nguvu zose habi imbaraga zima kuna nguvu za Mungu haleluya bigishwa beza wanafunzi wazuri bazaba kanura no mbiya lazima wanaangalia hata katika upepo Yesu akiwa na bigishwa igestema Yesu akiwa na wanafunzi katika upepo arabare babona ko barahunyiza akawaangalia wana wanasinzia anamwambia ngo akasema mnaniona gukanura isahi mumeshindwa na risale moja aone umuririmbyi yakuindirimbo hapo ndio mwimbaji akasema arabwa ngo nipe saa moja nawe bwana pere zisahi moja hari bigeragezo ari kumbe gukanura nipe kwa macho hari ntambara vita ibigerage zo majaribu na mafuta ya bakozi bima ni mafuta ya watumishi wa Mungu haleluya no komeza nkavuga abantu na ninaweza kuendelea kusema watu na wazazi wake no babwira Samueli na Eli naweza kuambia Samueli na Eli Eli yabaye papa wa Samueli mumo Eli amekuwa mzazi wa Samuel kanda ramurera na akamlea kabisa igitangaje kilicho shangaza Eli wareraga Samueli. Eli ambaye amemlea Samueli. Tiarakerekwa. Hakukuwa naonyeshwa. Tiarakibona. Hakukuwa naona. Biravuga ngo Biblia inasema ijwi ry'Imana ryari ryarabaye ingume. Sauti ya Mungu ilikuwa kimya. Mugiye cha Eli. Wakati wa Eli. Ariko igitangaje ni. Lakini la ajabu. Samueli. Samueli. Amenya yuko urwego ashaka kugeraho. Akajua ya kwamba levo anataka. Agomba kumva Eli. Lazima msikie Eli. Imana igahamagara Samueli. Mungu akamuita Samueli. Wakitaba Eli. Aka anaweza kuitika Eli. Yagera kuri Eli. Alipofika kwa Eli. Akamwambia ngo sijuko wa magai. Akamwambia si mimi nimekuita. Eli ndiye aracyumvijwe ry'Imana. Eli hakusikia sauti. Ariko Imana. Lakini Mungu ikamwemera kuja kubaza Eli utacyumva. Anamkubalia kwenda kuuliza Eli. Kugeza igihe Eli yamubwiye ngo. Akamemwambia. Agari ubwenge kugihe amasimba zuga gatatu. Alipoweka akili ngo niyongera kuguhamagara. Ukiitwa tena. Uvuge ngo ndi hano. Useme niko hapa. Amenya yuko Imana itacyumvikani wabo no mu rugo rwe. Akajua ya kwamba kama Mungu ambaye hajasikilika igeze kwa Samuel imefika kwa Samuel aramutoza akamfunza so abadutoza akamfunza rimwe na rimwe nikabayumbe tukunze kugira ikibazo tunashitashishi na shida kwa waombezi ariko umuntu akubwira ngo njewe ngo mpasero wacu ngo ntazanyenyeza ngo numune ngo ninebwere kuna mara mtu anasema pastor wetu haoni hata hapa ngo ndiyerekwa yeye ame hajaonyeshwa lakini una kimwe na kimwe haoni hata kitu ariko Imana ishimwe kwa roho yaguhaye ngo akurere lakini Mungu asifiwe kwa sababu huyo ndiye amekupatia na Samuel ndiye aritwe na Eli atachumva hiyo Samuel atagira Eli Samuel kama hangekuwa na Eli ngerao yagomba kugera angefika mahali amefika hiyo tutemeyo kurera tusipokubali kulelewa tugerao tugomba kugera hatuwezi kufika mahali nibi Imana yaguje n'umuntu tumva Mungu wake kupandisha ifite uburyo zamuvugisha yeye anajua bila atakuongelesha nijya yiti bitariho hawezi kuita yanayo biriho kama iko rekimuvugishe acha imuongeleshe nitinda no kumuvugisha atapokawa kumuongelesha utegereze gusa uendelee kuko ishuri ry'Imana utasikia sauti ya Mungu no kudasubizwa n'ukwiga na kutokujibiwa ni kusoma Imana iba yagushubije kwitagushubije amekuambia kama hajakujibu duko meri Imana yacha tupige Bwana Yesu makofi haleluya mazimisi mbaeni gakuri silase y'Imana Mimi nina masiku nikijifunza kwa silanse y'Imana kunyamaza kwa Mungu igira ubutumwa bukomeye kuruta imvugo y'Imana kuna ujumbe maalum zaidi ya kuongea kwa Mungu uko muri silanse y'Imana kunyamaza kwa Mungu niho dutinda ku Mana hapo ndio tunaambatana na Mungu kabisa nivuze akisema niyo tumenye gaciro ko kuvuga kwa hiyo tunajua samani ya kuongea kwake vuge bande Niseme na Samuel ubwe watojwe na Eli Samuel ambaye amefunzwa na Eli ni watoje David yeye ndiye amefunza David mwibuke David mpayevu kumbuka David nimesema ni wa muntu ni yule wavuye mu ntama bana ni ambaye ametoka huko kondoni Imana aramufataga kichi ndubu ni ndari Mungu akamsaidia akauwa dubu na Samuel ndiye arabishobwe hayo Samuel hayawezi aliko kugira ngo abu mwami wa Israeli ili awe mfalme wa Israeli yarakene Samuel alikuwa anahitaji Samuel na nyuma ya kusinda Goliath na baada ya kumshinda Goliath yarakene Samweli alikuwa anahitaji Samweli yigeze yumva ari chama mara hakusikia yeye ni mtu ajabu ahubwo yumvaga Samweli alisikia Samweli iyo yagiraga ibibazo alipokuwa anashika akirukira kuri Samweli anakimbilia kwa Samweli dukeneye ba Samweli tunahitaji Samweli ariko kurundi ruhani kwa upande mwingine kwa baada ya Daudi
Dawidi ikimana yakundiye Dawidi kitu Mungu amependea Dawidi ni bintu bibiri ni mambo mawili ni umutima ukunda ni moyo wa upendo ni umutima uca bugufi na moyo wa kunyenyekea iyo ni mitima ya bigishwa iyo ni myoyo ya wafunga reka dukome imana ya chamashi ya wanafunzi sino uvuga abantu batojwe ngo mbarangise siweze kusema wale ambao wamefunzwa ni wamama bagiraga wa papa babo walikuwa na wazazi kiroho Yesu bwiwe Yesu peke yake yagiraga abana 12 alikuwa na watoto 12 abigishwa wanafunzi yamaranye nabi myaka 3 nigice alikuwa nao myaka 3 na nusu yabakuye mu miryango ya aliwatoa katika familia zao abana nabo akakaa nao akabigishiriza mu gikundi anawafundisha katika kikundi yagera ku ruhande alipofika kando agakora revision anaanza kufanya revision ndio papa yakoraga kama vile baba alikuwa anafanya igiye yaje anaga mwishuri amwe nabandi alipo peleka shuleni pamoja na wengine gabandi twese anafundisha pamoja sisi wote kuagera mu rugo tunapofika nyumbani akavuga ngongo ino akasema karibu agakora repetition akaanza kurudia Yesu akavuga ngo akasema urahiriwe nyenye ni heri kwa mwebwe muva kwa kuwa nyenye mnasikia yafuga mu migani aliposema katika mithali akavuga ngo nditwumvise wanasema hatuyasikia agasobanura umugani w'umurozi anawafafanulia mithali uko yagiye abarera sivyo ni bali muwafundisha umunsi bageze mu bantu siku walipofika kwa bantu wabona nubwenge bukome watu wakaona hekima ya ajabu bimkango ko babanye na Yesu wanakumbuka kwamba wameishi na yuko batizi kama hawajafunzwa aliko haraho bigiraga kwa mahali wamesomea hiyo tukwemeye kuingira mchumba bali kuingia kwa roho tujatuza kumugaragara twuzuye tuja tumejaa ikibazo ni kingi shida ni moja titukwemera kuingira mu bwiherero hatukumbali kuingia katika mafichoni kugira ngo imani tuzane mu ruhani ili Mungu atulete hazarani abakozi bakomeye bose wale wabaya wanafanya mambo ya imani yabigishirije mu bwiherero Mungu amewafundisha katika uficho mbele yuko ibasora mu ruhani mbele ya kuwaleta kwa umati Chidero, kuna watu wengi washaka kutangiria muruhame wanataka kuanzia katika umati nuno utangirie muruhame ukianzia katika umati uzarangiza mubwihere utamaliza katika uficho nuno utangirie mubwihere ukianzia katika uficho uzarangiza muruhame utamaliza katika kongamano haleluya asante sana Yesu nyimbo imekuja bango churanga gato bonke tambuka kuja Leka turimbe onyi. Tuimbe kidogo. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Sante Kristo. Tunalitukuza jina lako Bwana. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Uwepo wako mahali hapa Bwana. Kila mtu aweze kupokea. Kila mtu apokee. Pokea uwepo wa Mungu. Na kirubwiza bw'Imana. Bakirubwiza bw'Imana. Bakiri baraka z'Imana. Bakire kugenderwa n'Imana. Bakire kugenderwa n'Imana. Mani ganiriza umutima wawe. Mani ganiriza umutima wawe. Sira ry'Imana rihabwe icubahiro. Reka dukomere Imana amashyi. Hallelujah. Sante sante. Narimo mvuga Yesu. Kwani kisema Yesu. Nabigishwa 12. Na wanafunzi 12. Ndio. Buriya yagiraga ni shuri ryabake. Alikuwa na shule la watu wachache. Muri 12. Wale 12. Yageza kuramo batatu. Alikuwa akichukua watatu. Akabahindura izina. Anawapea jina. Akabashikirira. Anawa. Kabira ngo mwebwe. Nawambia nyinyi. Muri bo bonage. Nyinyi. Bonage. Mumezaliwa mara ya pili. Bonager. Ni izina ryo muri. Mwezwe muri ba Bonager. Bivuga ngo abana bikuwa. Watoto wa radi. Bivuga ngo mesema hivi. Abandi bose. Wengine wote. Na abana muri rusange. Ni watoto. Ariko mwebwe batatu. Lakini nyinyi watatu. Abana bikuwa. Nyinyi ni wana wa radi. Mumezukundu. Muko mufite imbaraga za muna nguvu fulani mumeze nk'imihindagana nyinyi ni mab au mugeni ni muteguza munaweza kufanya mambo ukorera mu mbaraga zikirenga munafanya katika nguvu za hewani arabarenga nguvu za hewani arabarenga akawapita aja kurumwe akaenda kwa mmoja anaitwa Yohana ambaye anaitwa Yohana amugirishuti magara anamfanya rafiki wa karibu Yohana hiyo yandika Yohana alipoandika yavuga ngo umwigishwa Yesu yakunda akasema mwanafunzi Yesu alikuwa kanda yivuga akisema peke yake iugeze mu rwego ukifika kwa ulevu ngo kuba kuona Yesu murumwe kuwa wewe na Yesu ni mmoja yavuye muri 12 katika 12 ava muri batatu watatu katoka yandikira abantu alipoambia watu akavuga ngo iyo nkuru yabaye akasema habari hiyo ari umwigishwa Yesu akunda na mwanafunzi aliyependwa na Yesu aliwe alikuwa akijisema akitinda alikuwa haja anapita kando umubize iyo mumwuka baba wa kiroho mbuge Paulo na Timotheo niseme Paulo na Timotheo ya hani nasome mahali nimesoma na Tito na Tito bombi na abana yo wote ni watoto wa Paulo avuga ngo bana banje nasema wanangu nyakuri wanangu kirasmi wa ukweli ukeneye umuvyeyi wo mu mwuka unahitaji mzazi wa kiroho ikintu cy'ambere umuvyeyi wo mu mwuka akora jambo la kwanza mzazi wa kiroho akifanya ikingiki muri bya bintu navuze jambo hili mwaya katika yale nimesema akorana isezerano nawe anafanya agano na wewe haba isezerano ryurerano na agano la mlezi na yule analelewa babyita an agreement of belonging bivuga ngo haba isezerano yo kuwe na wakabu wao ni agano la kuwa wake na yeye anakuwa wako ahaniho umuvyeyi nurerwa hapa ni mahali mzazi na yele analelewa wanakubaliana bihebzo wanakubaliana maisha yote ahandi bantu bimana mahali pengine wana wa Mungu na uzutakaza umuvyeyi wo mu mwuka hakuna yule anapoteza mzazi wa kiroho ugiza mahiri ukagira umuvyeyi wo mu mwuka unapokuwa na bahati upate mzazi wa kiroho ugiye nisezerano rya burundu lazima muone agano ya milele nibuka makuru ya Rusi na Naomi kumbuka habari ya Rusi na Naomi lakini Naomi yakoreye Rusi hakuna jambo lingine Naomi alifanya kwa Rusi yaramubwiye ngo genda amemwambia enenda ushobora no kubona umugabo utapata bwana nubwo nashakwa none ndi Naomi hata kama nikiolewa leo mimi Naomi sinazara umwana ngo azagusha uweze kuzaa mtoto Ariko yari yaramubereye umuvyeyi wo mu mwuka. Lakini alikuwa mzazi wake wa kiroho. Amukura mu imana zimoa. Akamtoa muyungu ya kiroho. Amubwira makuru y'Imana ya Israeli. Akamwambia habari ya Mungu wa Israeli. Aravuga ngo nubwo umugabo wanje yapfuye. Anamwambia kama bwana yangu amekufa. Umugabo wa wakaba yarapfuye. Na mume wako amekufa. Na mwene se akaba yarapfuye. Na ndogo ya
Ariko imana ya Israheli. Lakini Mungu wa Israheli. Yachari imana. Mwani Mungu. Rusa amaze kumva yo makuru. Rusa aliposikia maneno haya. Aramubwira ngo kubera yukumbia yo makuru. Kwa sababu mnaniambia habari hii. Imana ya uzabi imana ya. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Auzaja ni honza. Mahali utakapoenda nitaenda huko. Auzagwa ni honza. Mahali utakufa nitakufia hapo. Auzamga ni honza. Utalala ni mahali utalala hapo. Ni akiri kitu tandukanya. Ndipo tutenganisha. Imana izabi more kandi mikani. Liliya ni seze. Ilo ni agano. Yavuga kumunyabzaha. Kutoka katika zambi. Jewe nawe. Wewe. Kwa ya gomba gura na Kristo. Kutale na Kristo. Utari geza kori chaha. Zambi. Kwe mgaba nyama haka. Sisi wa mataifa. Kwa waga muma na zimoabu. Kwa katika miungu ya kimoabu. Kwa gira nyiseze lano. Tumefanya agano. Gura na data. Kwa pamoja na yesa baba. Yesa tuvera umu. Yesa kakua ni mpatanishi. Ava redima. Akakua ni ametuokoa. Kinsman, a redeemer. Yeye ni mokozi. Aradu chungura. Akatuokoa. Umuryango wa Rusi waruchise. Familia ya Rusi ilikuwa ime. Umuryango wa Naomi waruchise. Ilikuwa tajiri. Aliko kumera liyasezera. Lakini kwa sababu ya agano. Imana ya Israheli. Ya Mungu wa Israheli. Rusa hura na Boaz. Rusi akakutana na Boaz. Aramuchikura. Yeye akamzalia. Kumichogi he. Wakati huo. Aba mubisekuruza za Yesu. Kwa katika. So, abati yule na nurerwa pamoja mlezi na yule na mlezi habisezerano kuna upatanisho so, agano ningomba ngo ugira ni sezerano lazima muwe na agano ayo makuru murai hasi habari hizo mnazijua mwibuke ayo masezerano kumbuka hizo agano ngundi sezerano rya Daudi na Yonatani mimi ninapenda agano la Daudi na Yonatani si umuntu Yonatani alikuwa ajabu mureke mabwire utundu tatu kuri Yonatani sikia mambo matatu kwa Yonatani kwa ntangaje haleluya mu buryo bwo mu mubiri katika kimwili Yonatani yari umuragwa kwa Sauli Yonatani alikuwa ni mrithi wa Sauli mu buryo bw'umwuka kiroho Daudi yari umuragwa kwa Sauli Daudi alikuwa mrithi kwa Sauli Sauli agatoza Yonatani amubwira ngo ni wowe uzansimbura. Anafunza Yonatani akimwambia wewe ndiye utaniriri. Imana ya Daudi, Mungu wa Daudi. Ikabwira Yonatani. Naambia Yonatani. Ngonaga ya Sauli. Mimi nimemkairi Sauli. Ni mbaliwe. Ninje waisemo Daudi. Na urithi wake mimi nimechagua Daudi. Ayo masezerano amurwanira mu mutwe. Hiyo agano ikakuwa katika kichwa chake. Aravuga ngo Imana ya Daudi. Akasema Mungu wa Daudi. Nizabi Imana yake. Nitakuwa Mungu wangu. Yagera kwa Sauli. Kwa baba yake Sauli. Akasanga harina mayo kuisha Daudi. Anapata kuna shauri ya kumuua Daudi. Akawamuna mayo kumwicha. Akakaa katika kikao hicho. Akanyura ku Rwanda akaja kumukiza. Anapita kando anamwambia. Uriya abantu badukiza. Watu ambao wanatuponyesha. Na abantu Imana ishira muna mayo batwi. Wale Mungu anaweka katika kikao. Yakatu kameri maana ya chama. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Bega Yonatani. Yonatani. Ya tatu. Niwe muntu wagiranye na Daudi sezerano. Niye mtu alifanya agano na Daudi. Aramubwira ngo ivyurufu simbizi. Akamwambia kifo si. Ariko hagati yanje na. Lakini kati yangu na wewe. Uzafa mbere. Yule atakufa mbere. Iri sezerano tugiranye. Agano hili tumefanya. Ni igihango. Ni upatanisho. Nizagera no kubana bacu. Tafika kwa watoto wetu. Tuzaye mukira umuryango wanje. Usikuje kuzuru familia yangu. Nani sizaye mukira umuryango wa. Nami sitazuru familia yangu. Umusi Daudi yima. Siku Daudi akakuwa mfano. Yima karya sezerano. Akakumbuka agano. Binyimsa Yesu. Akani Wajaribu kisezerano. Nakumbuka agano. Imyaka igihumbi. Miaka maelfu. Niba hari icyo yakuvuzeho. Nimesema neno kwako. Imyaka igihumbi. Miaka elfu. Imyaka igihumbi. Miaka elfu. Aratsibuka. Atakumbuka. Aratsabisaza. Atatimiza. Daudi aravuga ngo. Daudi akasema. Ntawasigaye. Hakuna yule amesalia. Wa muryango. Katika familia. Wa Sauli. Ya Sauli. Na Yonatani. Na Yonatani. Mumugirire neza. Mtendeye mema. Kwa Yonatani. Kwa sababu ya Yonatani. Kubera rya sezerano kwa sababu ya agano kuberi sezerano ufite kwa sababu agano kona nani bizakugeraho kuna mambo mabaya kuberi sezerano ufite kwa sababu ya agano kona mgambo wa satani ntuzakuhwaje shetani hata kudhuru kuberi sezerano ufite kwa sababu ya agano kona harichi mana yibuka kuna kile Mungu anakumbuka isezerano agano narivuze ngo nicho kintu cha mbere kibagati yurera nimesema hiyo ilikuwa katikati ya yule ambaye analea isezerano agano icyakabiri jambo la pili nukwerekwa ni maono modeling kwerekerwa ni kuonyeshwa buriya kurera mu mwuka
kulelewa kiroho bimeze nko kurera mu buzima busanzwe ni kama maisha ya kawaida uziko munda zayerekwa najua mtu anaonyeshwa afite umurezi kama hana mlezi akama tunduruka kavuga na anafanya makosa iyo afite umurezi akiwa na bazabu mba kwa imana yamuvugishije akiwa na yala namulea ariko akambwira ngo ibindi bizabivugwa anasikia kama Mungu amemwambia lakini Mungu azuzumva anamwambia Mungu si anasubibwira abansi mambo yote hayasemi kuja wambibwira abashumba ambia wachungaji ubwira bakuru ambia wakubwa ayo makuru yose ugende ubona maneno hayo tunaona yote ukiwi yavuga usiyaseme kitangaza cho ukiyasema itakuwa ni maajabu Mbamu muza mba wandu wangu entaferi. Ndiyo sababu munasikia watu wa moja wanasema tu. Ugahanuri rumunu matera ni romagari. Unaanza kutabiria mtu kwa ibada. Ukamugira mabanga iwe mroku. Unamuambia siri za nyumbani kwake. Nukunga ngo umuteji ntamba. Unamuwekea vita. Kandibitari ngomu. Na sisi lazima. Iyo buri ya Yosefu arerwa neza. Yusufu angelelewa vizuri. Yari kumenyigesho kuvuga inzozi ni gecho kutazivuga. Angesema angejua wakati wa kusema. Akwale kuyavugi ya dharani. Yeye amesema hadharani ndoto zake. Yeye sayi kulirugwa ngorwa benezi. Yeye akajiwekea shida. Amari miaka 13 mu bunyaka. Miaka 13 akiwekwa huko. Pero muyani magambo. Maneno mengine sasa. Kulerwa. Kulelewa. Bifashurerwa. Inasaidia mulelewa. Kurutumurera. Zaidi ya yule mlezi. Kulerwa. Kulelewa. Bigiriri nyungu. Ina faida. Urerwa. Kwa yule anaelelewa. Urutumurera. Zaidi ya mlezi. Umurera nda nyunga fiti. Yule mlezi hana Ure faida. Ureteo kuteguru mundu za kumwandaa mtu. Japokuwa kumuandaa mtu. Ari kurerwa. Yule analelewa. Iya tarezwe. Asipolelewa. Akuranyi nengu utararezwe. Yeye anakuwa tukiolewa. Avugi vitavugwa. Anaongea mambo yasiyo uzikana. Agakuli vidakorwa. Anafanya yale yasiyo fanyika. Ukukumutesha. Wale wakumukemea. Yeye ndiye anasaidika. Kwa kenshi. Mambo mengi nyakati nyingi abantu bahita bazamuka watu wanajipandisha umuntu yagiye ku gishuri rya bibilia mtu alienda kusoma bibilia akaba afite abashumba bo batarigize akiwa na wachungaji wabaho akagira n'impano y'ijambo akakuwa na karama ya neno noneho sasa bamuhitamo kubwiriza bakampatia na kusoma yaramaze misabwira abantu ngo ntibaje bavuga ngo mbwirize alikuwa anaambia watu hawatanipea nafasi noneho umushumba arabimenya aravuga n'ari kumuni n'iki cyatumye namukira mchungaji akasema kwa nini sija